Swala la utoshelevu wa chakula sawa na lishe ya mifugo linazidi kutatiza jamii ya wafugaji, hali ambayo imewavutia wadau mbalimbali kuingilia kati kutoa mafunzo ya upanzi wa nyasi, kadhalika kilimo cha unyunyizaji maji mashamba ili kukabiliana na tatizo hilo huko Samburu. Wamiliki wa mashamba haya tayari wamezamia mchakato wa kuwafikia utoshelevu wa lishe ya mifugo kaunti ya Samburu baada ya kupokea mafunzo kutoka shirika la Brifons. Nilikuwa kwa hiyo kamati ambayo tulifundishwa kupanda nyasi na pia tulijengewa store mahali ambayo tukikata nyasi ama watu wakikata nyasi tunaweka hapo. Kwa hivyo tumefurahi, tumeendelea na sasa mambo ya nyasi tumeshika na tunafanya vizuri. Ng'ombe wetu haitapata njaa sababu ya hiyo mafundisho, na tumejua kuhifadhi na kuchunga nyasi. Bila ilikuwa nimesema bila nyasi hiyo ng'ombe utafuga. So ile ambayo watu wetu wanajaribu, ambayo wanakosa kufanya, the first thing ambayo wanastahili kufanya ni kufuga nyasi, alafu kuja sasa utafute ng'ombe. Kwa sababu ukifuga ng'ombe na una nyasi, hiyo ndio ambayo inafanya tuanguke. So nadhani leo ni siku muhimu sana katika hapa famu yetu, na tunaomba wakaji wetu wa Samburu wote waweze kututembelea, wakuje waone kazi yenye inafanyika hapa famu. Ufugaji ni uti wa mgongo wa jamii wa Samburu, na ukosefu wa lishe na maji kwa mifugo ni pigo kwao. Kama kitu ndio mfugo, ikikosa maji lazima yame. Ikikosa nyasi lazima yame. Ikikosa soko mfugaji ana kitu ya kukula. Kwa hivyo hii mradi inalenga kuleta maji kwa mfugaji, inalenga kuleta nyasi kwa mfugaji, na inaleta kutekeleza miradi ya soko kwa mfugaji ili aweze kupata pesa kwa mfuko. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi wa kaunti hii ya Samburu anayeondoka Patrick Lekimain ametoa changamoto kwa jamii ya wafugaji kukumbatia mradi huo utakaobadili maisha yao. I wanted to tell our people that the moment you see this project coming to help you, let us not have some resistance, especially for these pasture developments. Because in most, let's just embrace them. Because in some areas, people will think maybe the departments are coming maybe to take away their lands, but they should embrace, they should work with the department so that actually they will address that issue of food security. They will also enhance pasture production. This project also supplements a county budget. Kando na kuhakikisha mifugo wamepata lishe ya kutosha na maji, mpango huo pia unalenga kufanikisha kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba ili kuwafikia utoshelevu wa chakula Samburu. Ni mradi ambao unarejesha matumaini kwa wafugaji, matumaini ya kuendeleza ufugaji, kwani kila mara panaposhuhudiwa na kiangazi mifugo wao hufariki kutokana na uhaba wa malisho na maji. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, eneo la Nomotio.